Mambo vipi mtazamaji wa Demon TV? Karibu katika Insta Profile. Mimi naitwa Luckstar, unaweza kunicheki Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la moja tu la I am Luckstar_tz. Wema Abraham Sepetu. Ari maarufu kwa jina la Wema Sepetu, alizaliwa tarehe 28 Septemba mwaka 1990 jijini Dar es Salaam. Katika familia ya mzee Isaac Abraham Sepetu na Bi Mariam Sepetu. Kipindi hicho, baba yake na Wema alikuwa ni barozi wa Tanzania nchini Zaire. Wema ni mtoto wa nne na wa mwisho katika familia yao yenye watoto wa kike pekee. Dada zake wawili wakiishi Marekani na mmoja akisalia jijini Dar es Salaam. Wema Sepetu amesoma katika shule moja tu elimu yake ya msingi na sekondari katika shule ya Academic International iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Safari yake ya ustaa ilianza pindi alipokutana na Mange Kimambi pale Slipway Masaki, na Mange kumshawishi aingie katika shindano la Miss Tanzania 2006 akiwa binti mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 16. Wema akiwa ni binti mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 16. Baba yake mzee Abraham Sepetu alikuwa anapenda kuhudhuria matamasha ya mashindano ya umiss, na alionekana kutamani siku moja mmoja kati ya watoto wake kushiriki katika mashindano hayo. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa Wema pale alipomwambia baba yake kuwa anataka kuingia katika mashindano hayo. Jibu la baba yake mzee Sepetu lilikuwa ni moja tu: fanya my beauty, nitakusupport. Wala hakufikiria sana, alimpa ruhusa iliyomfanya Wema kuingia rasmi katika kinyang'anyiro cha Miss Tanzania 2006 na kuibuka mshindi akiwakilisha Joketi Mwegelo na Lisa Jensen. Na baada ya hapo aliwakilisha Tanzania katika mashindano ya Miss World yaliyofanyika nchini Poland, lakini hakufanikiwa kuingia hata katika 17 bora. Wema alirejea Tanzania kuendelea na shughuli za hapa na pale, ikiwemo kuwa barozi wa Vodacom. Baada ya umisi mwaka 2007 aliingia rasmi katika tasnia ya filamu, na filamu yake ya kwanza kucheza ilikuwa ni Point of No Return, ambayo alicheza kama mke wa mwanaume tajiri lakini mchawi ambaye hutoa wapenzi wake kama sadaka. Baada ya Point of No Return alielekea nchini Malaysia kujiunga na chuo kikuu cha ubunifu wa teknolojia cha Lim Kukwing kusoma kozi ya biashara za kimataifa, ambapo alisoma kwa mwaka mmoja kisha kurejea Tanzania ili kuendelea na uigizaji, ambapo alionekana katika filamu ya Family Ties, Red Valentine na White Maria. Miaka ilisogea, Wema akaendelea kung'ara katika soko la filamu, lakini pia hakukauka katika midomo ya watu, iwe radio, television, magazeti na hata kwenye vijiwe mbalimbali kwa skendo zake za mahusiano. Alideti na Chaz Baba, Kanumba, lakini pia msanii wa Bongo Flava Diamond Platinum, Lake Gosi na wengine wengi ambao walikuwa nao kwenye mahusiano na hakuweza kuficha mahusiano yao, hivyo kuwafanya watu wasikose cha kumzungumzia. Moja ya uhusiano wake ambao ulienda viral sana ilikuwa ni uhusiano wake kati ya yeye na Diamond Platinum. Walifika hatua ya wao kuvishana pete, lakini uhusiano huo pia ulikatika na kuacha mambo mengine yaendelee. Mwaka 2011 alitengeneza sinema iitwayo Superstar, filamu ambayo ilielezea maisha yake kimahusiano baina yake yeye na mwanamuziki Diamond Platinum, iliyozinduliwa mwaka 2012 pale Kilimanjaro Heights Regents jijini Dar es Salaam, na ilisifiwa na watu wengi ikiwemo Motola Jalade Ekeinde kutoka nchini Nigeria, ambaye siku hiyo alikuwa ndo mgeni wa heshima. Lakini filamu hiyo haikubahatika kuingia sokoni hadi leo kutokana na sababu za kimaslahi. Baada ya hapo alionekana kwenye filamu kama Basilisa, It Was Not Me, Houseboy, Madam na nyingine nyingi ambazo zimefanya jina lake kung'ara. Mwaka 2013 alizindua kampuni yake
inayokwenda kwa jina la Endless Fame Production, inayojihusisha utengenezaji wa sinema na usimamizi wa wasanii. Kampuni hiyo iliweza kuwasimamia wasanii wa Kitanzania kama vile Maro na Ali Luna. Lakini kampuni hiyo imeweza kutengeneza filamu kama vile Superstar, Unexpected Family na Heaven Sent. Mwaka 2014 alishirikiana na Van Vika kutoka nchini Ghana kutengeneza sinema itwayo Day After Death chini ya kampuni yake ya Endless Fame Production wakiwa kama waigizaji wakuu, na filamu hiyo ilipangwa kutoka mnamo mwaka 2015, lakini kutokana na ucheleweshwaji filamu hiyo ilichelewa kutoka, japo aliachia siku alipokuwa akisherehekea siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa mwaka 2018. Lakini ndani ya mwaka huo huo 2014 alianzisha reality show iliyokuwa ikionyeshwa live kupitia Insta-Profile TV, iliyoonyesha maisha yake na kufanikia kuingia katika nominations za tuzo mbalimbali. Mwaka 2014 alifanikiwa kuingia katika tuzo mbili katika category ya Sexy Girl, lakini Swahili Fashion Week Awards, ambapo alikuwa katika category ya Style Icon of the Year na kufanikiwa kuchukua tuzo moja. Mwaka 2015 Wema Sepetu alijikita katika siasa na kugombea ubunge viti maalum mkoa wa Singida, japo hakufanikiwa kushinda. Na kwenye mwaka huo huo 2015 aliingia katika nomination nyingine za Tanzania People Choice Awards katika category mbili ya Favorite Actress na Favorite TV Show, ambapo show yake ndio ile ya reality show, lakini alishinda katika kipengele kimoja cha Favorite Actress na kushindwa katika Favorite TV Show. Lakini aliingia pia katika tuzo nyingine ya Nzumari Awards ambazo zilikuwa zinatolewa nchini Kenya katika kipengele cha Female Personality of the Year, kimaanisha kwamba East Africa. Female Personality of the Year East Africa, na akafanikiwa kutoka na tuzo hiyo. Pia mwaka 2016 aliingia katika nomination ya tuzo za Abrayan's Style and Fashion Awards katika nomination za Best Dressed Celebrity katika category ya Best Dressed Category in East Africa. Lakini baada ya kimya cha mwaka 2015 na 16 takriban miaka miwili, alirejea mwaka 2017 na filamu ya Heaven Sent ambayo aliitengeneza na kuwa mhusika mwongozaji, ambaye pia alikuwa ni Salim Ahmed alimaarufu kwa jina la Gabo, aliyecheza kama mhusika mkuu. Sinema iliyouzwa kupitia application yake ya Wema app, na ndani ya mwaka huo huo alichukua tuzo ya Swahili Fashion. Aliingia katika nomination za tuzo za Swahili Fashion Week katika category ya Female Stylish Personality of the Year na kufanikiwa kuwin katika tuzo hizo. Lakini mwaka 2018 aliingia katika tuzo za Cinema Zetu International Film Festival, akachukua, alikuwa katika category 3, Best Actress, Best Actress, Best Feature Film as a Producer, Best Choice as a Producer, lakini akafanikiwa kuchukua tuzo mbili ya Best Actress na Best Choice. Lakini ndani ya mwaka huo huo 2018 ulikuwa na visanga vyake. Tarehe 20 Julai 2018 ilitoka hukumu ya Wema ambayo alikuwa kihukumiwa tangia mwaka 2015 mwanzoni mwa mwaka 2016, pale ambapo alituhumiwa kwamba alikuwa akijihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya. Na tarehe 20 Julai 2018 Wema alihukumiwa hukumu ya jela mwaka mmoja au fine ya milioni 2, ambapo alilipa fine alafu vitu vingine vikaendelea. Mwaka 2019 alifungua duka linalojihusisha na kuuza vitu vya watoto maarufu kwa kids fashion. Wema Isaac Abraham Sepetu ni mwigizaji, mwanamitindo, mjasiriamali, CEO wa Little Sweethearts Tanzania, lakini pia CEO wa Endless Fame Production, kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji na uandaaji wa filamu. Wema Sepetu anasifiwa sana kwa kisauri chake kidogo kidogo cha kimahaba ambacho huwavutia wanaume wengi Bongo
lakini pia na nchi za nje. Hadi kufikia hapo, Demon TV haina la ziada. Usisahau kusubscribe, kucomment kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea. Mimi ni Luckstar, unaweza kunipata Instagram kwa jina langu hilo hilo la IM Luckstar_TZ.